Kalifkairo ninja inamkula na kuadvertise magari, unaona? Mimi si broker. There is no shortcut to success. You must stay up, stay awake at night, work. Naoshanga mikono na pombe kuonyesha amfai kukunywa. We are lazy. The kissy people, the young people, the sisi wote, most kissy guys are lazy. And I say this on previous interviews that you cannot sit, relax and expect things to just happen. Hakuna mtu anajituma, ni nyanshis kitu ndio mkisi mwenye hata tuko shua. Alright, kwa wale ambao mnatazama, actually leo ni Gusi Festival ambayo inafanyika hapa Carnival mjini Nairobi, jijini Nairobi. Na basi tumekutana na Kenyan Prince ambaye nataka tuzungumze naye. Mambo? Poa sana. Umekuaje? Been long time. Tulikutana mazishi ya Chira. Niko poa. Sina maneno. Alright, talking about the Gusi Fest Urban, tumekuanga na fest mingi sana kama Luo Festival. But then Urban, sasa ya kisi ambayo imefanyika ile ambayo inajulikana kama Gusi Festival. Do you think ina promote the Gusi artist ama ni at large wote? Actually, I think it is some exclusive event. Yenye me attract a good number of people. It has really taken roots, eh? So it's affecting the media society at large. Because I see the turn up, eh? Sijafika lakini kulingana na vile naambiwa, there is a good turnout. I've seen people from other tribes here, wengi sana, who are my friends. So yeah, it's affecting the community at large. Yes. Alright, na tukiongelea Gusi community, unapata actually the, let me call them celebrity artists, ambao wanajulikana sahi, awatoki kwenye Gusi community. Do you think Gusi community artists, kuna kitu ambao wanafaa kufanya kidogo? We are lazy. The kisi people, the young people, the sisi wote, most kisi guys are lazy. And I say this on previous interviews that you cannot sit, relax and expect things to just happen. Hakuna mtu anajituma, ni nyanshis kitu ndio mkisi mwenye hata tuko shua. Unaona? Tuko shua ni mkisi. We are not sure kama ni mkisi. But you see the kisi people, you guys, you don't, yani nobody wants to work. Hakuna mtu anataka kujituma. They just want to sing chimbekere bweri and that is all. Do you think ni the government ndio kona noma ama ni sisi wasanii? Hakuna cha the government. Why do you care about the government? It's all about ni sisi the wasanii, yeah. Alright, tukiongelea kidogo Embarambamba, unajua hizi vitu mingi tena. That is an abnormal person. I cannot talk about a madman. Just a little question about it. Watu wanasema that the songs ambazo anatoa ni kinda zina, that is mediocrity, you mocking God. That is what is ngiwethendine. What is that? Like literally that guy. Okay, let him do his thing. I don't want to talk about him in an youth. Alright, basi tukimalizia so that you can go and have fun. Watu kwenye wanasema actually you have made it. Umeenda far tena sana at a younger age. Ni advice gani ambayo unaweza kutupatia sisi my youth? Mtie bidii. Usiko hivyo. Mtie bidii. Fanya kazi. There is no shortcut to success. You must stay up, stay awake at night, work and look for money. Regardless of the direction, you're gonna get it. As long as uko na pesa, we'll get respect in the society. Wait after do. Vile tumekupatia respect. Unaona vile mnani abudu? I suppose Kenyan Prince tumekuwa na pale kwenye mtandao ukiosha mkono na pombe leo kwa Gusi Fest. Maybe why do you do that? Na leo pia utaosha ama? Leo hapa si klabu. Nikiwa klabu nitaosha. Naoshanga mikono na pombe kuonyesha amfai kukunywa. Already hapa nyi 90% ni walevi tayari. Unaona? So It's a norm that I want to create in the society that you should use liquor for washing our hands and killing germs. Yes. All right. Any question from you guys? Mko sawa? Una Kalif Cairo aleka kitu. Kalif Cairo ninja inamkula na kuadvertise magari. Unaona? Mimi si broker. Unajua mimi si broker. Mie don't make money by commissions from selling cars. Kalif Cairo ninja inamkula. So mnafahamu mwelewe. Na jinangu Saisha. See, you know my name is now going international. So nigga is trying to chase clout using my name, they are part at least. You likuwa a trap to attract attention. So but I'm not, yes, beef na ye. Ah, tu na beef. Is a young man. Mimi, there is nothing I appreciate as a young man when you're not trying to make it in life. Yes. My dear Kenyan Prince, talking about cars, the other day kuna gari yako ilipigwa picha, imefungwa na kanjo tao. Watu walikuwa wanasema ni wanakuwekelea ama indeed it was your car? Tumie ni akili. Kati ya kulipa parking ni so, na kulipa kanjo afungue gari ni gani pesa mingi? Matajiri hatuna time ya kwenda kutafutana na kanjo tulipe parking.
Me, I had other busy, other important things to do. So nimekuja mguu. Hey, kukua gari yako? Nimekuja mguu. It's enough for today. Haujakuja mguu, lakini... It's enough for today. Kidogo, to let us just finish. Okay. Okay. We are waiting up, yeah? Okay. So... He's waited elsewhere. Please take a minute for him, We could have been done. Sijakuja hapa mguu. Hiyo gari ndio nimekuja nayo. Sikanjua ngeenda nayo. Sinyi mmekuja mguu? Na shortcut. Unaona difference yangu mimi na nyinyi? Kushikwa na kanju is very normal. So it's we are in Nairobi. Eh, ilifungwa. Eh. Okay, thank you so much for your time. Asante sana. And look for money. Regardless of the direction, you're gonna get it. As long as uko na pesa, we'll get respect in the society. Wait after do. Vile tumekupatia respect. Unaona vile mnani abudu? As was Kenyan Prince tumekuona pale kwenye mtandao ukiosha mkono na pombe leo kwa Gusii Fest. Maybe why do you do that? Na leo pia utaosha ama? Leo hapa si klabu, nikiwa klabu nitaosha. Naoshanga mikono na pombe kuonyesha amfai kukunywa. Already hapa nyi 90% ni walevi tayari. Unaona? So it's a norm that I want to create in the society that you should use liquor for washing our hands and killing germs. Yes. All right, any question from you guys? Mko sawa? Una Khalif Cairo aleka kitu. Khalif Cairo ni njai na mkula na kuadvertise magari, unaona? Mimi si broker. Unajua mimi si broker. Mie don't make money by commissions from selling cars. Khalif Cairo ni njai na mkula, so mnafahamu mwelewe. Na jina langu Saisha. See, you know my name is now going international. So niggas trying to chase clout using my name they apart at least. Hiyo ilikuwa a trap to attract attention. So but hamna yes. Beef na ye. Ah, tuna beef. Is a young man. Mimi, there is nothing I appreciate as a young man when you try to make it in life. Yes. By the way, Kenyan Prince talking about cars. The other day, kuna gari yako ilipigwa picha, imefungwa na kanjo tao. Watu walikuwa wanasema ni wanakuwekelea ama indeed it was your car? Tumie ni akili. Kati ya kulipa parking ni so, na kulipa kanjo afungue gari ni gani pesa mingi. Matajiri hatuna time ya kwenda kutafutana na kanjo tulipe parking. Me, I had other important things to do. So, nimekuja mguu. Hey, kukua gari yako? Nimekuja mguu. It's enough for today. Haujakuja mguu, lakini... It's enough for today. Kidogo, to let us just finish. Okay. We are waiting up, okay. Yeah? Okay. Yeah. So... He's waited elsewhere. Please take a minute for him, We could have been done. Sijakuja hapa mguu. Hiyo gari ndio nimekuja nayo. Sikanjua ngeenda nayo. Sinyi mmekuja mguu? Na shortcut. Unaona difference yangu mimi na nyinyi? Kushikwa na kanju is very normal. So it's we are in Nairobi. Eh, ilifungwa. Okay, thank you so much for your time. Asante sana.